Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, na hasa zaidi ni kushukuru sana rais wetu wa TFF kaka yangu Karia kwa kunikaribisha katika ofisi zako ili tuweze kuzungumza mambo machache. Lakini kabla sijazungumza mambo mengi, nitumie nafasi hii kushukuru sana uongozi wote wa TFF kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya chini ya usimamizi wako, na sisi kama Dar es Salaam nadhani tuwapigie makofi mengi kwa sababu wanafanya kazi kubwa ya kuheshimisha tasnia ya michezo hapa kwetu nchini. Lakini jambo la pili kubwa, nimshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mnafahamu kwamba heshima kubwa ya michezo na hasa ya mpira wa miguu imekuwa ni kubwa sana hapa nchini, na ukubwa huo hautokani na mambo mengine, bali unatokana na uongozi mzuri wa TFF pamoja na sapoti kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaitoa chini ya uongozi wa rais wetu wa TFF. Kwa nayo heshima kusema kwamba mchezo umebadilika sana hapa nchini, na tuna haki yote ya kujivunia, na tuna haki pia kuzungumza mambo makubwa kwa wenzetu ambao tunakutana nao. Lakini baada ya kuzungumza hayo machache, nitumie tena nafasi hii kumshukuru sana waziri wetu wa wizara hii ya michezo, ndugu yangu Makonda, kwa sababu katika timu au kamati aliyoiunda inayoangalia au kushughulikia masuala ya AFCON Dar es Salaam, pia tumebahatika kuwa na wajumbe ambao wanatoka moja kwa moja katika mkoa wetu. Tunaye mjumbe mmoja Bwana Sixtus Mapunda ambaye ni mkuu wa wilaya Temeke, lakini pia tunaye mjumbe mojawapo Sakap Mlilo ZPC ama mkuu wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hao wote wanakuwa ni mabalozi wazuri kuelekea katika maandalizi haya makubwa ya AFCON 2027. Kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi wake pia wa tasnia hii ya michezo hapa nchini, na mpaka leo tuko hivi tulivyofikia. Lakini jambo jingine, wanasema asiyeona kwa macho basi angalau hata asikie. Nitumie nafasi hii kushukuru sana rais wetu wa TFF kwa yafuatayo. La kwanza, wewe ni mjumbe wa executive committee ya CAF. Hii sio bahati ndogo, ni bahati kubwa, na kwamba ningeliomba sana pia hata waandishi wa habari pamoja na kama ameshika kamera, lakini tupigie makofi mengi sana ndugu yetu, kwa sababu kuwa mjumbe wa executive committee ina maana yake kubwa sana, na pengine ndio hiyo ambayo inashiriki kutubadilishia taswira ya kimichezo hapa kwetu nchini. Lakini jambo jingine kubwa, mmeona siku ya jana under 17 kazi kubwa ambayo wameifanya pale Morocco. Ni kazi ambayo inakwenda kuandika historia ya taifa letu, kuingia kwenye nusu finali na baadaye sasa kufuzu kabisa kushiriki mashindano ya World Cup. Hiyo ni jambo ambalo halijawahi kutokea hapa nchini. Kwa hiyo tunakiri kwamba hiyo yote ni kwa usimamizi mkubwa sana pia wa kiongozi wa TFF pamoja na management yake yote, maana yake bila wao pengine tusingalifika huko. Lakini kwa sapoti kubwa wa wizara, na mwisho ama kwanza kabisa ni sapoti kubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hongera sana kwa kazi kubwa ambayo jana imefanywa na ambayo tumeendelea tena kuiona pale Morocco, na tunaamini kabisa kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri ili kuiheshimisha Tanzania na dunia yote kwa ujumla huko ulimwenguni. Lakini jambo jingine, umewezesha kwa kiasi kikubwa sana ligi yetu kuwa katika ligi 10 bora barani Afrika. Nafikiri nyinyi wote mnafahamu kwamba moja ya ligi bora kabisa barani Afrika, unapozungumzia ligi bora 10 unazungumzia pia ligi yetu hapa Tanzania. Sasa leo tuko namba 5. Hiyo kitu haijawahi kutokea hata kidogo.
inatokea kwa sababu ya ujitambuzi wa viongozi. Leaders wanapokuwa conscious, wanapokuwa na self awareness, wanapokuwa kuna self felicity na vitu vingine vyote, manake wanakuwa kama chachu, wanakuwa kama catalyst ya kuspeed up chemical reaction hiyo ya kwenye michezo. Kwa hili nalo, ndugu zangu, naombeni tupigie makofi sana kiongozi wa TFF kwa kazi pia nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini jambo jingine kubwa ni kukuza tu soka, lakini hasa soka la wanawake. Nafikiri mmeona pia soka la wanawake namna ambavyo linakwenda, ni soka kweli kweli. Hasa hii nayo ni pongezi kubwa sana kwa ndugu yangu Karia ambaye ni rais wa TFF hapa nchini kwa kuwezesha hayo mambo yote kuwa kama ambavyo yamekuwa. Na sasa under 20 wanawake tumequalify pia kushiriki katika kombe la dunia. Kwa nafikiri tunaweza tukapiga tena makofi mengi sana kwa hilo, kwa sababu sio jambo la kawaida. Haya yote tulikuwa tunayaona huko Ulaya, huko wapi, lakini leo yapo Tanzania. Yapo Tanzania katika taifa ambalo linaongozwa na mwanamke shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumeona namna ambavyo ameendelea kuwezesha sana. Lakini jambo jingine, rais wa TFF pamoja na management yote kwa ujumla mmewezesha sana timu nyingi kushiriki kimataifa. Sasa unakuta kila timu kigusa iko kwenye, yani imesha penya kwa asilimia kubwa sana. Hiyo nayo kwa kweli mimi nilifanya kama mkuu wa mkoa kuja hapa ili tuweze kuzungumza haya na kukupongezeni. Kwa nawashukuru sana kwa kutuheshimisha sisi kama wana Dar es Salaam. Sasa agenda yangu pia nyingine kubwa, mnafahamu kwamba mwaka 2027 taifa letu limepata heshima kubwa ya kuwa host wa mashindano makubwa ya Afrika. Mimi nakiri kwamba sina taaluma pana sana kwenye sekta ya michezo, ila huwa ninayo machache ya kuchangia. Ukipita huku barabarani, Mheshimiwa Rais wetu wa TFF, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya ulinzi na usalama katika mkoa. Moja ya jambo kubwa sana ambalo sasa tunaendelea nalo ni kufanya Dar es Salaam kuwa smart city, kwa maana kuanza kuitengenezea mifumo ya ki-IT ili mkoa wetu tuanze kuona kiganjani. Kwa maana kama kuna uhalifu wa jambo maeneo popote pale, mkoa wetu tu tunauona kiganjani. Tunashirikiana na wizara ya anayoiongoza Mheshimiwa Kairuki, tunashirikiana na wizara ya ardhi anayoiongoza Mheshimiwa Kwilapo, tunashirikiana pia na wizara ya TAMISEMI. Zote hizi ni wizara ambazo zinakuwa integrated ili kuhakikisha kwamba tunaipanga miji yetu katika hali nzuri, ili tuweze kuweka miundombinu na mifumo mizuri ya kiusalama kwa taifa letu, na baadaye mkoa wetu uweze kuanza kuonekana kiganjani. Wale mliobahatika kufika Morocco na maeneo mengineyo, kwa wenzetu ambao wamekwisha endelea, yapo mengi ambayo tumejifunza na ambayo tungetamani sana yaweze pia kuhamishiwa hapa kwetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa ukiangalia huku nje, zipo jitihada kubwa ambazo zinaendelea kufanyika kutengeneza hii miundombinu kama nilivyosema, barabara, miundombinu hii ya umeme, miundombinu ya maji, pamoja na miundombinu mingine yote, kwa sababu tunajiandaa kupokea wageni wengi hapa kwetu nchini. Sasa taifa likishawekeza kwa sehemu kubwa, limetumia mabilioni, na hivi tena niendelee kuwashukuru katika viwanja vyote ambavyo vinaratibiwa pia na wizara, lakini vinaratibiwa pia na TFF chini pia usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Viwanja ambavyo vitatumika kwenye AFCON vinaendelea kukamilika, na tumeahidi kwamba kabla ya mwezi wa 10, kabla mwezi wa 8, angalau viwanja vingi vyote vio vimekwisha fikia zaidi ya 85% katika matengenezo yake. Sasa Mheshimiwa Rais wetu wa TFF na management yote kwa ujumla, huwa inasikitisha sana unapokuta investment kubwa imefanyika halafu tunakuwa kwanza kutolewa kwenye raundi ya kwanza kabisa. Hiyo
inaweza kuwa sio tu kilio, lakini ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu TFF, sisi sio wachezaji. Mimi huwa na wakati fulani unamkuta mzazi mwanae amepata division 0 kwenye mtihani wa form 4 form 6, lakini mzazi anatamani kujinyonga kwa fedha hiyo. Lakini mimi wanasema, mimi kama mzazi wanasema wakati fulani ruhusu nature ifanye kazi, kwa sababu mimi kama mzazi nimeshiriki kulea, kulipa ada na kusisitiza umuhimu wa elimu. Sasa kama mtoto atakuja na division hiyo, sasa hapo ni jambo jingine, kwa kuwa mimi sishiriki kwenda kufanya mtihani. Kwa kitakachotokea hapa kwenye mashindano yetu ya AFCON, sisi tuna hamu na shauku yetu huko nje, lakini kwa bahati mbaya tuingie uwanjani kucheza. Kwa kuna wakati unasema huyu kocha kwa nini asingefanya namna hii, lakini kumbe kitu unachomwambia au unachotaka kushauri kiko nje kabisa na profession ambayo kocha anakuwa nayo. Sasa sisi marais wetu wa TFF, ombi letu kubwa sana sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, tunapo host haya mashindano, ninyi ambao ni wataalamu sasa wa hizo technicalities zote, kwa kweli tunaomba sana muendelee kutusaidia sana, kwa sababu unaweza kumsikia Chalamila anapiga kelele huko AFCON, lakini umbo la ndani la hiyo AFCON likoje? Kama umbo la ndani la hiyo AFCON bado haliko imara, maana yake huku nje tutakuwa na mapambo makubwa sana, alafu mwisho tutakuwa na kikosi ambacho hakitatuheshimisha. Sasa kwa hii trend ambayo naiona kabisa kwamba heshima tunakwenda kuipata, hii trend kubwa sana ya kiongozi. Na kwa hiyo kitu ambacho nimekuja kukisema kwenu kama TFF ni kwamba msiwe na wasiwasi haya ya nje. Barabara ipitikaje, umeme usikatike, maji yasikatike, ulinzi uwepo. Hapa tupo na wawakilishi wa IGP wako hapa katika sekta ya usalama kumwakilisha. Nikisema mwakilishi wa IGP simaanishi kwamba amekuja specific kabisa kumwakilisha IGP, na maanisha kama mtumishi katika sekta ambayo IGP anaiongoza. Tumejipanga katika huo usalama. Kwa hiyo sisi ombi letu ni hilo kubwa sana, kwamba tusije tukapoteza muda tukapiga mbwembe huku nje nzuri na nyingi sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu kundani mwisho wa siku tukaja tukashika tamu. Nafahamu rais wa TFF huwa ni moja wa watu ambao napigwa vita sana, lakini sijawahi kumuona kiongozi. Siku moja niwahi kumwambia, sijui kama niwahi kumwambia au nataka kuja kumwambia, huwa nikisikia kuna vurugu hata kwenye cheo kama cha kwangu mimi kama mkuu wa mkoa au kwenye cheo cha rais, wananchi Tanzania wako milioni 64, na rais anahitajika mmoja. Sisi kuna shule pale Mbeya inaitwa St. Francis, nafikiri mnaifahamu. Huwa wanahitajika wanafunzi 98 au 92. Wanafunzi wanaokwenda kufanya interview wanakuwa karibu 4000. Wale masista wakifanya waangalie cheo wala waangalie kitu chochote, wanakuambia baba, mwanao ameshindwa kufikia alama katika watoto wa 92. Tunaondoka pale tunasikitika kweli kweli. Sasa hiyo ni shule tu moja, lakini vita yake ni kama Darfur. Sasa why kusiwe kuna hiyo vita na minyukano kwenye TFF? Kwa hiyo mishale inapokuja kwako na wewe ukielekeza hiyo mishale kuchukiwa na wewe itupa, ndio unafanya kosa bure tu, kwa sababu lazima uarushe hiyo mishale, kwa sababu hilo tundu lake namna kupenya kwake sio la kawaida. Kwa hata rais wa Jamhuri ya Muungano ni hivyo hivyo. Haiwezekani cheo cha rais kipatikane kiurahisi. Kwa hata wale wabaya wote labda ambao wanaelekeza mambo yao labda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye anatakiwa anawaangalia tu sasa, pengine na kwa peti zaidi, ili tuendelee kuliongoza taifa letu kwa raha, kwa sababu cheo tu chenyewe kupenya kwake sio jambo jepesi. Lakini
Mheshimiwa Rais wetu wa TFF, pamoja na mishale hiyo, Mungu naye yuko upande wako, unacho cha kuonesha. Kwa hiyo kwa kweli tumpigie makofi sana, kwa sababu unaweza kupigwa mishale alafu mtu akiangalia kwenye binocular haoni chochote unachoweza kukionyesha, haoni tumefuzu, haoni tumeenda popote. Wakati nafika Dar es Salaam, mtu mmoja aliniambia, ukitaka kuishi vizuri Dar es Salaam hapa, usigombane na TFF, usigombane na Yanga, usigombane na Simba. Juzi kaniongezea usigombane na BAKWATA, usigombane. Sasa sijajua kwa nini sigombane nao, kwa sababu kama usigombane na teki, usigombane na CPTC. Sasa nasema anyway, ugomvi wa aina yoyote huwa sio mzuri. Utakapogombana na watu inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu wa TFF pamoja na management yote, makamu pamoja na wakurugenzi wote, sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, heshima yetu iko kidogo. Ni kama unapompeleka mtoto daktari, unapopeleka mgonjwa hospitali, utakuwa na hela yako mfukoni, unampeleka hospitali mgonjwa wako popote nchini, lakini hatima ya maisha yake na kupona kwake inakuwa iko chini ya madaktari na Mwenyezi Mungu. Pamoja na hela yote, wasipotibu vizuri tumekwisha. Kwa pamoja na hatima yote hii, wasipotibu vizuri na nyinyi msipotibu vizuri tumekwisha. Mwisho, Mheshimiwa Rais wetu wa TFF umeeleza maombi kadhaa yanayohusiana na uwanja wetu na eneo hili kwa ujumla, na namna ambavyo mimi nina wajibu mkubwa wa kwenda kuitisha mkutano haraka kati ya mimi, katibu tawala na wakurugenzi na wakuu wa wilaya, ili pia tuweze kudiscuss eneo hili kwa ujumla wake na kuweza kutegua ile mitego michache ambayo inatakiwa ishughulikiwe. Mkoa wetu wa Dar es Salaam lazima tuuendeshe kwa weledi. Sasa hivi tunahama kutoka kwenye matumizi ya nguvu nyingi kwenda kwenye smart power. Hiyo ni paradigm shift ya leadership. Kwenye smart power wanasema lazima utumie brain kubwa kuweza kutawala na sio kutumia nguvu nyingi kuweza kutawala. Na brain kubwa ni kitu chepesi tu. Leo ukiangalia tumesema tutakuja TFF, lakini waandishi wa habari wote wakaja, na wengine wanapiga simu tukamwambia, sasa kama ni habari wewe njoo tu uchukue habari, wala unaanza kutupigia simu, kwa sababu ukishasikia kwamba kuna habari unakuja tu mwenyewe haraka haraka. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni watu kujitambua, kuchukua habari. Kwa hiyo sisi kwenye haya mambo yote ambayo umeyapresent tutahakikisha tunayafanyia kazi. Wakati mimi kabla sijafika hapa, kuna ule uwanja kule Kigamboni ambao mlipewa pia wakati ule wa utawala wa kama aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, na kwa tunatamani vile viwanja kwa nako vianze kushughulikiwa, vianze kujengwa. Kwa hiyo sisi hoja yetu ya kwanza ilikuwa kwenye AFCON, lakini hoja yetu ya pili ni kwamba ninyi sasa kama TFF, kama mna jambo lolote ambalo mnadhani sisi kama mkoa tunapaswa kuplay our role, mtuambie sashina, ili tufanye kazi kwa pamoja kuelekea AFCON, lakini kuelekea pia na mashindano mengine makubwa. Tunajua Miss World zinafanyikia hapa, tunajua AFCON inakuja hapa kwetu, lakini sio hayo tu. Kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaijenga katika dunia hii, mambo makubwa na mengi yatakuja hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni jambo letu la pili, kwamba kama yako yale ambayo mnadhani sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na hasa mimi kama mkuu wa mkoa na local government authority yote kwa ujumla wake, tunapaswa kuplay role